Kwa majina anaitwa Samuel Ndungu kutoka eneo la Njolo. Mimi ni tractor owner. Biashara kitambo kabla ya sijaweka hii gadget ya Hello Tractor ilikuwa na challenges mingi sana. Kwanza driver anaweza toka na tinga jioni ya kirundi anakuambia nimerima eka 5 but the little sense amerima kama eka 6-7. After Hello Tractor naweza kumonitor tinga yangu mahali iko nikijua kabisa ile eka exactly yenye imefanya juu hakuna vile anaweza aenda kwa njia kando. Kupanga bereni ilikuwa shida. Saa hizi tunasaidiwa na hii Hello Tractor. Customer akifunguria hiyo app anakuona mahali tinga yako iko. So sasa naye ana connect na wewe, so inakuwa rahisi at least kupanga utatoka kwa huyu uende kwa huyu kulingana vile wamejipanga wenyewe.